Pini oye! Kupanda mikoko mimi najihisi kwamba niko salama kwa hali ya kimazingira. Mkoko una faida kubwa sana. Faida ya kwanza ni ya kutuletea hewa safi. Pili inatuletea madawa. Ndani ya mikoko tuna madawa ya kienyeji mengi. Na kutokea vizazi na vizazi tunatumia hayo madawa. Kama mtu unaitwa mkomafi. Leo miti imekuja mingi karibu 200. Na yote tunataka tuipande. Tunaanguka na mikoko hapa. Simba, simba, simba. Mkoko tunauita ni mti rafiki. Kando kuwa ina uwezo wa kulinda mazingira, pia ina uwezo wa kuboresha uchumi. Watu wanauza hewa kaa. Na sisi tumelenga hapo sahihi, tunataka tupate hewa kaa kwa sababu mkoko wetu umefanywa research ni mkoko namba 1. So that hawa watu wapate pesa. Miti hii izae pesa, ziingie mifukoni kwa watu. Forest cover ya Tana River ilikuwa 6%. Assessment inasema kwamba forest cover ya Tana River County imezidi 11%. Tunakushukuru mheshimiwa waziri kutuletea fish landing site hapa. Hii bandari ni kubwa. Ukifika hapa jioni kufikia saa 10 mpaka karibu saa 7 usiku, hapa ni watu wamezagawa na wanapima samaki. Mimi naamini hii kipini inaweza kuwa pahali pa muhimu sana katika mambo ya uchumi samawati. Kumwezesha mwananchi huyu aweze kuwa na uwezo wa kuingia baharini, akavue samaki, alete, aweze kushurufu, aweze kuuza, aweze kuboresha hali zake na pesa ziingie kwa mfuko, maisha yaweze kuwa. Vijana wa hapa ndio watafanya kazi. Na wamama hapa ndio wataweza kusaidia kwa chakula, chai kwa hao vijana ili uchumi hapa iweze kuendelea.